Ngose juu au sio bwana. Kwa hiyo shout out nyingi sana washikaji wa Ngose kwa kuendelea kutusikilizia. Amen. Bwana dali sana. Yaani kuna vitu kama vile vilikuwa vinakataa hivi lakini haina noma, sio mbaya. Check time yako sasa ni 9 dakika 39 za alasiri. Sisi tuko hapa mpaka saa 10 kamili za jioni, tumebakisha kama dakika 21 hivi kwa 20 au sio bwana kwa ajili ya kufunga hii chata. Chata flani ambayo ilikuwa noma sana toka 8 kamili ya mchana. Of course tumerudi kwa ajili ya kupiga story na wewe msikilizaji wetu. Pia tukwambie jambo moja kubwa ambalo tunalo sasa hivi ni exclusive interview na Bishosi au sio bana. Yes, yeah, of course tunapiga interview na miongoni wa kina dada pia ambao wamefanya poa zaidi kwenye muziki kupitia Radio for the FM. Tachekiana naye alafu tazungumza naye kwa sababu ni miongoni wa kina dada pia ambao wamekuwa akifanya mziki mzuri zaidi. Lakini ndio hivyo pia au sio bwana. Leo tunazungumza naye, ameachia ngoma yake kadhaa ambayo ni ngoma amazing sana, ipa jina la Nitulize au sio bwana. Yeye yeah, yeah. Ni ngoma ambayo imetoka mwaka huu, lakini pia hii leo tunazungumza naye kupitia Radio for the FM 95.0 kuangalia muziki wake ambao anaufanya zaidi na kuwa poa zaidi. Radio for the FM kama kawa kama kadawis. Yeye yeah, yeah. Bwana karibu sana kwenye show kwa wewe sasa hivi ambao unasikiliza Radio for the FM inakuwa fresh zaidi. Yes, mdogo mdogo mambo yanasonga. Kwa tunazungumza naye mwanadada ambaye amefanya muziki mzuri zaidi wa Bongo Flavor, lakini pia kwa mwaka huu amewachia track yake ambayo ni nzuri, ameipa jina la Nitulize. Oh yeah. Ni miongoni mwa ngoma pia ambazo ziko vizuri, japokuwa na ngoma kadhaa ambazo ameshawahi kuzifanya. Tutacheki naye kwenye line, lakini tuzungumze naye pia kulingana na muziki wake ambao ameufanya kupitia Radio for the FM. Mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yes, ameachia ngoma yake ya Nitulize. Tuzungumza naye lovedee au sio bwana. Mambo vipi lovedee? Oh, sio wewe. Bwana mzuka sana. Habari za wapi sasa hivi? Ah, sasa hivi nipo Tunduru. Eh, hey. Tunduru. Tunduru. Eh, hey. Nimekuja Tunduru. Unajua mambo yetu yale ya ziara ziara nini? Eh, hey. Ruvuma hiyo. Yes, bwana vipi uko mzuka? Mzuka, mzuka. Tunduru ni aje saizi? Tunduru pako poa, pako fresh sana. Yeah, yeah. Sio kwamba nimehamia huko bwana. Hapana, sijahamia. Unajua mambo ya kutafuta tafuta riziki. Nimeleta biashara, biashara huko. Nje ya muziki pia unafanya biashara zako? Yes. Nje ya muziki nafanya biashara. Anyway, tuizungumzie ngoma yako ya Nitulize. Eh. Ngoma tayari iko vizuri, umefanya poa, ina kideo pia. Yeah. Umetisha sana. Miongoni wa kina dada pia ambao umekuwa ukionyesha harakati kubwa zaidi katika masuala mazima ya music. Ngoma hiyo umetengeneza katika studio ipi? Ngoma nimetengeneza studio kwa Omidadi NVO 9 na chini ya producer Allen. Okay. Yeah. Abidadi miongoni mwa maproducer pia ambao wamekuwa kifanya vizuri zaidi. Unaona pia ngoma ya Umeniweza ni miongoni mwa ngoma pia ambazo zilikuwa kubwa zaidi ambazo zilitoka. Pia ulitengeneza kwa baadhi ya kwa producer ambaye pia yuko vizuri. Unitulize pia umetengeneza kwa Abidadi. Abidadi ni miongoni mwa maproducer ambao ni wazuri sana. Yeah. Una ngoma naye ngapi ambazo umetengeneza katika studio yake? Na ngoma naye kama mbili hivi, kuna nyingine nimemshirikisha mtu, yenyewe bado ipo tu store. Okay. bado sijaiachia. Okay, nakumbuka kwa mwaka jana ulikuwa na ngoma nyingi tu ambazo ulizitoa, lakini ulizitoa kama ngoma moja moja. Je, kwa mwaka huu tunaelekea kukamilisha mwaka 2022, je, una mpango wote wa kuweza kuachia EP? Na mpango wa kuachia EP ya nyimbo kama tatu, zote video. Zote video. Video kipindi kile niliachia audio tupu. Sasa hivi nataka niachie video nyimbo tatu, EP ya nyimbo tatu. Okay, nyimbo tatu hizo ambazo unazizungumza ni nyimbo tatu ambazo zitakuwa ni mpya ambazo hujawahi kusikika masikioni mwa watu ama ni zile ambazo pia ulizitoa kwa mwaka jana? Hapana, ambazo ni mpya kabisa ambazo hazijawahi kusikika kabisa, zipo tu tayari, shanta audio ziko tayari. Bado nategemea kuanza kushuti video soon. Okay. Mhm. Ni nani ambaye umepanga kufanya naye video kwa sasa hivi? Kwenye upande wa kushuti. Mm.
Wako madirekta wengi, ila moja wa direkta ambaye nimepanga kufanya naye. Hizo katika hizo nyimbo tatu sintafanya na direkta mmoja zote tatu. Ina maana kama itatokea emergency labda kuna makosa, ionekane nyimbo zote tatu zina makosa. Ina maana nitatumia madirekta wawili au watatu. Yaani kila direkta atashuti nyimbo yake. Kwa nini unasema kwamba utatumia madirekta watatu? Sababu ni ipi zaidi ambayo inakufanya uweze kuwatumia watu watatu tofauti kwenye ngoma zako hizo? Unajua madirekta wamezidiana uwezo jinsi ya kufanya kazi na nini. Sasa inaweza ikatokea umefanya na huyu kumbe labda alipiga mistake, labda ukakuta nyimbo zote tatu watu wakasema nyimbo ina mistake, nyimbo hivi, nyimbo wakazitoa kasoro. Ila unakuta labda unaweza ukafanya na madirekta watatu ukakuta nyimbo moja mmoja, labda direkta mmoja labda kufanya poa sana. mwingine akafanya poa zaidi. Okay. Yeah. Kwa hiyo kwa mwaka huu sasa EP hiyo itatoka mwaka huu ama ni mwaka kesho? No, EP itatoka mwezi wa 12, Mungu akijalia uzima. Mazingira yake yakoje, labda kuna ishi yote ambayo umeiandaa kwa ajili ya utambulisho wa EP hiyo? Kwa kweli hapana. Sijaandaa mazingira ya utambulisho wa EP. Nitafanya hivyo, nitaachia hivyo tuki kienyeji, nitatambulisha mashabiki zangu kama hivi nini, naelewa. Kwa hiyo nasema kwamba kwa nini unajipanga sana, inakuwaje lovedee wakati ni mtu ambaye uko kwa muda mrefu kwenye game na unajua sasa hivi game ina vituko vyake. Unajua wasanii wengi wakiamua kuachia EP kunakuwa na mambo mengi zaidi ambayo wameandaa. Mtanda nani, lazima maandalizi yatakuwepo ya msuko nini, watu wakufuatilie, ila itategemeana na ndaa kitu gani ambacho cha tofauti ili watu waanze kunisuka ndio niachie ngoma nani EP yangu. Okay. Anyway, sasa uzinduzi wa EP utafanyika Tunduru ama jijini Dar es Salaam? Utafanyika Dar es Salaam. Kwa nini sio Tunduru? Yajua kwa kweli, kwa sababu mimi naishi Dar es Salaam, huku nakuja kama kutafuta, japo nimeanza kupata na sponsor wa kunizoea huku, watu ni wengi wameanza kunifahamu na kunizoea kwa ukaribu zaidi. Ila sidhani kama nitakuwa huku kwa huo mwezi kwa sababu nitakuwa niko busy. Unajua tunaaminiki sio wasanii mziki huko mjini huko Dar es Salaam. Of course unavyoongea ni kama mtu fulani hivi umejikatia tamaa hivi. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba unahitaji support au mwenyewe tu bado unajipambania kwenye harakati zako? Okay. Nasemaje, yani jinsi unavyo flow unaonekana kama mtu fulani hivi umekata tamaa sana na harakati zako za mziki. Sasa je, kwa jinsi ambavyo tunavyokunukuu, unahitaji support kwenye game yako au mwenyewe tu utaendelea kujipambania? Siwezi kukata tamaa ya mziki kwa sababu sema kuna hali ya kuridhika fulani, kwa sababu kuna tofauti kati ya mwaka juzi, mwaka jana pamoja na mwaka huu. Kuna katofauti fulani, lakini sio sababu ya mimi kuniridhisha kihivyo. Ila sio kama nimekata tamaa, ndio nazidi kupambana, nizidi kufika malengo makubwa. Kwa hiyo unahitaji support au kwa sasa unaona kama vile bado? Nahitaji sana kutoka kwa mashabiki zangu wanaonifuatilia mitandao yote ya kijamii. Nahitaji sana support zao kwa sababu siwezi kuwa lovedee bila support za mashabiki. Oh yeah. Okay, kwa nahitaji support. Okay, kwa sasa hivi kuna mtu ambaye anasimamia kazi zako ama kuna watu ambao wako nyuma yako ambao wanakusimamia kwa kazi ambazo unazifanya sasa hivi? Kiukweli mimi najisimamia tu mwenyewe, ila labda ushauri wa watu nyuma, bwana di fanya hivi, ila maana kuna tofauti kati ya kusimamia. Mimi najua labda pesa itoke kwenye mfuko wa huyo mtu ananisimamia, lakini kama ananisimamia kwa maneno na kunionyesha tu kwamba fanya hivi, ingia hivi, yani si sababu kama eti nina company, labda kama ushauri nini. Hauna manager hivi? Sina manager yoyote ambaye labda anatia mkono wake katika mziki wangu, ila kama ushauri, kuwekwa chini fanya hivi, kuongozwa hiki, this time achia nyimbo hii tulia kwanza, yani ile kama ushauri yenyewe ipo company ya kutosha tu. Unahitaji manager sasa hivi? Sasa hivi nahitaji meneja wa kusimamia mziki wangu, tufanye kazi, maisha yaende. Okay. Yeah, of course, kwenye game ya mziki wa Bongo Flava jinsia ya kike imekuwa tanapu yake iko chini sana. Yaani bado yani amko kivile. So
kwako labda zile lakati zako za kimaisha nini kwenye kutafuta na ukija kwenye game ukijumlisha unaona kuna vitu gani baba vinakubana sana mwisho wa siku labda game yako inakuwa inashindwa kwenda kwa haraka zaidi?